Thank you.
Mama! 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 Mwanangu, 53 mpaka sasa hivi ishu ipo serious mshikaji wangu. Eh bwana, 53? Rais mwenyewe unaambia kwa mwachia Mungu, unasemaje sasa? Eh bwana. Wa Marekani wenyewe wameshindwa, dunia nzima imeshindwa, sio dunia ya tatu tunafanyaje? Mungu shakwa mtihani sasa mwanangu, 53. Chapati nne maragi ya kishindo kama kawaida yangu. Wewe nao na ila wewe. Acha nukwe wewe, acha mambo yako bwana. Sasa utakuja kuoa. Tutaonana tu, si unajua? Wewe kwa mtadaifu. Utapitia pitia baadaye bwana. Ah, kaya langu ndo naitaka kabisa sasa. Ah, tulia tutakutana bwana pale. Ibu akifalizia atanitetea huko. Sidhani kama utapata. Hiyo tena andika maumivu. Ah, nisipate. Na kimbe naambia zangu. Maana najua mlongo wote. Acha acha yule nao na nguvu hata ukija kwa baba na hilo sasa ndio anatoka hapa. Ongea mkali. Tena kwa sala ndio. Kuna jambo linaniumiza sana. Umetoka kabisa na maji. Jambo gani? Hao bado nani yako nda chuo? Hapana, nimekuta mama yake na kipe kwa damoza. Hana kunywa habari ya pati. Yani, hana wasiwasi wowote. Yani hilo, mwashangaa kabisa mama Kimbe kama anakunywa. Anakunywa mpaka vijana wanamfanya vibaya, na ndio maana Kimbe anagombana na watu. Sababu ni hiyo. Alijua hilo. Ila, tunakumbuka aliumwa hapa katikati. Nusu alikaribia kumpa. Na kuja kugundua ni kifua kikuu. Na kibuza vyote zilikuwa ila moja ilikuwa kabisa. Sasa utafanyaje mwendo wa mchana kwa sababu ya Kimbe yule pale? Sio nenda hapo. Kimbe. Kimbe. Na nakuja kwa uoyo. Wewe dada toka muda wewe vyombo hujamaliza tu. Pazile kwangu subiria wewe ujue. Kwa vipi sasa bwana? Sawa, sawa. Mbona unakaa huko sasa? Mkubwa amenichanganya na mtafuta yeye toka muda huo, yani sijamuona mpaka sasa hivi. Hilo tu nililijua na hicho ndio nilichokutia. Mamako yupo kwa Damoza anajipoza. Unasema? Yupo kwa Damoza. Kimbe. Yule ni mama yako. Angalia matamshi na maamuzi yako. Lakini mkubwa anajua kabisa yani kwamba hatakiwi yeye anywe pombe, unajua. Najua hiyo. Ila nisikilize na mimi baba. Sawa. Tamaliza. Njoo moja. Mamangu wapi? Hiyo ndo salamu au? Mbona bado na mambo ya ajabu? Mimi nimekuuliza mamangu yuko wapi? Mamako alikuwa. Salamu kwangu hakuna aina tija. Kama ungekuwa unataka salamu ungekuja nyumbani. Nimekuuliza mamangu yuko wapi? Mamako alikuja hapa na ameshaondoka. Hivi wewe Moza, wewe unanitafuta nini mimi? Mara ngapi mimi nakwambia mama angu usitaki umuuzie pombe? Lakini wewe usikii. Unamaanisha nini? Mimi sikumfuata kwenu mama yako. Amekuja hapa na pesa zake na mimi hii ni biashara yangu. Kwa hiyo akiwa na pesa yake mimi ninamuuzia, siwezi nikakataa pesa. Kwa hiyo wewe kakae na mama yako. Uongee naye asije hapa. Akija mimi namuuzia. Ah? Kwa hiyo kiburi, si ndio? Yaani unaletea mimi kiburi. Unanikia mimi kiburi? Eh? Unanikia kiburi mimi?
Mimi akija hapa mamako namuuzia, hii ni biashara yangu, kama ugonjwa ni kwenu. Hapa akija mimi pombe namuuzia. Uwezi kuniharibia, akija mimi nampa vitu kama kawa. Hujui mamangu anaumwa nini? Sasa sikia, nitakuja nitakupia sana hapa. Nitakupia sana ujue. Mbuzi nini? Mwambieni wewe bodi mwenzenu. Asante sana. Tena asante sana. Lakini kwa nini baada ya hapa matatizo ni kwangu mimi? Mama, mimi ndo nateseka. Mimi ndo nadhalilika kote huko. Hii hali mpaka lini? Baza! Wewe baza! Abe! Ah, bana we. Ah. Kama ulinijulia. Bana ulinijulia kabisa, mapema kabisa kaniletea, eh? Afadhali babu ulipokuja. Sijui yule ndugu yako, sijui kaka yako. Amekuja kunifanyia fujo hapa. Sasa mwambie, ameuwasha moto. Nini tatizo? Sikaje mama yako hapa nimemhudumia pombe. Ndio yeye anasema kwa nini nimempa mama yako pombe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua yule bwana mdogo wangu ana adabu hata kidogo. Yaani hata nyumbani tunapurukushana purukushana. Sasa wewe nisikilize mpenzi wangu. Hiyo kazi niachie mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kumaliza. Ndio kamwambie. Ngoja bwana wewe nisitue kichwa kwanza. Hayo mambo wewe niachie mimi mpenzi wangu. Ndio kakae na ndugu yako mwambie. Tayari maliza bwana, ngoja nisitue hapa. Nasi utabasamu kidogo. Sasa mambo si kama hayo. Sikufanya makosa kukuchagua wewe. Wewe nisitue hivyo. Unaonekana unaelekea kabisa kwa ajili yangu. Eh. Ah, ndio kama hivyo ambavyo nilikwambia. Nadhani sina tena lingine la kuongea la siara. Ingawa jambo bado linaumiza sana kichwa. Pole, ila usijali. Sinajua tena mtoto wa kiume kwa tutapambana na hili. Nikuache tu wewe upumzike na mimi naenda nyumbani nikapumzike sasa hivi. Sawa. Na mimi nikapumzike, maana si unajua tena mambo ya kule mengi mengi, umeshika hicho, umeshika hiki, umeshika hicho kwa hivyo. Sawa. Kwa baadaye utakuja. Sina uhakika na hiyo. Haya, kesho basi. Sasa wewe una adabu. Wewe usimkataza bi mkubwa asende kwa pombe. Au kwa hiyo usimpiga bi mkubwa asende kwa pombe. Unakwenda kupiga starehe ya watu. Ile pombe kwangu mimi na sababu. Wewe unahisi mimi, wewe unahisi mimi nimekosea kumhukumu yeye wakati yeye nimemwambia simu zetu kwangu kwa sadaka. Wewe yani
demu wako unamwona bora kuliko mama sio? Ah. Wewe unakunywa nani? Haya kuna singa mkubwa. Yule ni mkubwa au piga ni mkubwa? Kama vipi kapi wote wa uzagongo. Au kapi wote na video ni mshampia sasa. Bora. Bora ni mshampia. Sema. Onesha. Yeye uko na kwenda huko mbali. Nika kwa sababu wewe una adabu. Oh, piga ujue. Wao, bwana mdogo nipige wewe. Au kwa sababu umenipita kiji huyu si wewe. Wewe na kuheshimu, na kuheshimu. Kama hizo pombe zako hizo ziangalie. Wale ndio mpiga mdemu wangu. Ni mpiga ana adabu. Hapo wao unataka usikie. Wao wakati naongea bla zako atakao unielewe. Wana nipiga si ndio? Kwa sababu umempiga mpenzi wangu. Nyemba amezingua. Nilipigana naye. Nyemba huyo anapiga kaka yako mwenye. Ndio leo. Yeye kimbe mkorofi. Amina, mimi sio mkorofi kama unavyodhani. Yeye amekuja amenikuta mimi niko ndani. Yaani naingia tu ndani. Yeye anarudi amelewa. Anakuja ananigongea mlango, namfungulia, anaanza kunitukana. Mimi namwambia anaanza kunitukana eti kwa sababu nimempiga demu wake moja. Mimi namwambia ukweli, anaanza kunikaba mimi na kuanza kunipiga. Yaani kaanza nikampiga tu na yeye. Yaani kweli. Basi ndio. Ha ha ha!
Mama. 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 Ndugu zako tazuri watu wanaficha hivi. Unajua mpaka sasa hivi siamini kama sisi tumehusika na mauaji ya mama yake Kimbe. Kwa nini usiamini? Wakati wewe ulipiga vishindo vya maana mpaka ibadu kavuta. Lakini mimi sio kusudia. Oya. Mambo tujadili mambo ya msingi basi. Tujadili ujinga. Vitu vishapita na wakati naanza kujadili sasa hivi. Tuangalie nini tunafanya. Hii ishatokea imetokea inaja kudiscuss ujinga kabisa bro. Kimbe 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 na wewe mdogo mjani. Nimejua kila kitu. Wewe ukijua ndo nini? Kwa nini nimemuoa mamangu? Ndio nataka. Na mimi nataka niwafanye kama mlipomfanya mamangu.
Kwani bibi, wewe unahisi wamefikwa na nini mpaka kuumia hivyo? Mimi na wewe hatujui. Dunia kwanza, baadaye atakapozinduka atatueleza mwenyewe. Bibi, shikamo. Marahaba, za utokako? Salama tu. Yaani mambo poa. Ipo next man. Shoga yangu wewe nenda tu. Mimi nina kazi kidogo na mhudumia mgonjwa hapa. Mgonjwa anaumwa nini ametokea hapa? Wewe sala. Wewe nenda kisimani. Mzee ana kazi hapa na mhudumia mgonjwa. Wanaache. Nenda. Mbona unapiga sana kelele? Hebu nenda nyumbani ukapumzike. Nyumbani kupumzika, nyumbani kwa hiyo kuna nini kwa hiyo, nyumbani hakuna faida. Mdo wangu hili hayupo. Afu wale mbwa soka nimewasamehe. Wamenulia mama yangu mimi. Tumechoka na maneno yako, tunaomba uondoke. Aliasa, wasa nani,
Mbona unanikosea wewe? Au kwa kwambi ya tiba? Inuka. Mbona wewe sio ya tiba ni yako? Tumechoka na maneno yako. Goya. Mbona? Goya, goya. Mimi babangu. Twende bwana, twende nyumbani kwa pumziki. Oh, langu. Oh, naondoka mimi boss. Wewe ndio bwana unapiga tele. Siamini kile unachoniambia. Ukweli ndio huo mimi nalokuambia. Hauwezi ukaulazimisha ukweli kwa uongo hata siku moja. Sawa. Nitafanya kile unachosema. Ila nikijua kama unanidanganya. Tusonge sana. Wewe mfuate ukamuuliza afu kisha utanipa. Habari yako Amina? Salama, sijui wewe. Mdogo wangu yuko wapi? Bora nasikukataa sijamuona. Hilo swali natakiwa nikuulize wewe kuhusu mdogo wako, maana hata mimi nina shida naye. Sasa sikilize. Kama umeficha mdogo wangu, nikaelekajua. Utajua mimi kinyamba au kinyembe. Sura mbaya kama digitali. Kikobe, nanywa mase kwale na kibuya. Kikobe, somwe. Nanywa mase kwale na kibuya. Kikobe. Nanywa mase kwale na kibuya. Kikobe. Bibi, ameamka. Kwani mimi niko wapi? Na nyinyi ni akina nani? Tulia kwanza, utajua kila kitu. Pole sana. Sisi ni watu wenu. Tulikokota, hali yako haikuwa nzuri sana. Asanteni. Hebu tuambie kitu gani kilikufika? Ni hadithi ndefu sana. Ila naomba tuiache kwanza. Yaani, alichonialipia kiliumiza sana. Sasa kama ndio hivyo, sasa hajaenda polisi. Hapo tena sielewi. Maana kilichotokea ndio hicho alichotuambia sisi. Ah, sawa. Saidie basi tisha. Ule kuwa itakuwa shida sana. Maana kiukweli sina amani kabisa. Na kama tuliweza kumuua mama yake na ndugu yake, kwa nini tunashindwa kwake? Ni kweli kabisa. Maana yule jamaa akilewa huwa analopoka sana. Kuna siku atakuja kututaja. Okay, nimegundua jambo la kufanya. Niachie mimi. Well, yes. Ah!
Faraja. Sielewi na ni ghafla sana, na sijui kwa nini imetokea hivi. Sio ni kama kwa sio, ni binadamu na matamanio. Unaelewa kwa kupenda ndio hivi, utainyima haki yako. Ila sasa naisi kama sio chaguo sahihi kwangu. Jua rafiki yangu, mapenzi ni kiumbe ambacho hakina kada. Usishangae mkubwa akampenda mdogo, mdogo akampenda mkubwa. Usimuumu moyo wako. Sasa unashaurini katika hili? Nenda kushinda kumwambia ukweli. Na kushinda kwenda kumwambia ukweli, nenda kumwambia mimi. Utamwambiaje sasa? Nitamwambia mimi kuwa nampenda. Acha roho mbaya, ninachokipenda mimi na wewe ukipende wewe. Sio unakumbuka kweli. Wewe una tabia mbaya wewe. Bibi, kwanza nishukuru sana, asanteni sana, nashukuru sana kwa wema wenu mlionitendea toka kunisaidia hapa ambapo nilipofikia. Mungu atawalipa. Usijali mjukuu wangu. Mimi naandaa safari yangu ili nifike salama. Maana muda wote utasikia nimerudi kwa Mumba. Ninyi ndio watu wa kubeba jeneza. Sijali mjukuu wangu. Bibi, mimi nalijua hilo. Na hiyo safari sio ya mtu mmoja pekee.
Hiyo safari ni ya kwetu wote sisi. Kila mmoja atakufa. Lakini kila mtu atakufa kwa wakati wake. Ila bibi, kesho Mungu akitujalia, naomba uniruhusu nirudi nyumbani. Kwa sababu nahisi nimeshapona kabisa sasa hivi. Mimi sina pingamizi kwa hilo. Ila hofu yangu usije ukafikia kaburini kabla ya siku. Ila bibi, mi kidume cha shoka. Yaani mimi nitakufa kwa siku zangu. Sio tuaje mtu anitoe mimi uhai wangu. Lakini sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kanishika akanipeleka mimi. Wewe unatoka wapi? Bibi, nilikuwa kwa mnasala na suka. Na wewe na huyo sala wako utafikia mtawana. Samani Asia, naomba niambie ukweli kuhusu mahusiano yako na Kimbe. Amina, kwa kweli samani sana kwa kuficha siri kwa muda mrefu. Ni kweli mimi nina mahusiano na Kimbe kwa muda. Isitoshe, tumepanga mengi ikiwemo ndoa. Napo ninapokuambia nina ujauzito wake. Na kwa sasa amesafiri. Ameenda Msumbiji. Akirudi tu tunafunga ndoa. Na uhakika nacho unachokisema si? Ndiyo, na uhakika nacho. Umeona? Umeona? Kila siku nilikuwa nakwambia yagea. Yule si mwanaume wa kweli kwako. Unaona? Na kama ungekuwa umenipa mula wako toka kipindi kile, yasingeweza kutokea haya. Ona leo hii mtu unasafiri au mwagi mtu ambaye uko naye karibu kweli? Kuna mapenzi hapo? Hakuna chochote, na nilikuwa nakwambia na mimi bogus. Unaona mimi sifai. Wao mnaangalia na pakupenda. Sio mnapenda penda tu pasipokuwa na mfano. Haya matatizo hayo sasa. Kweli. Nimeambiwa kesho nataka kuondoka kwenu. Ni kweli Johari. Muda umeenda sana. Nahitaji kwenda nyumbani. Maana nimeshapona sasa. Sawa, huo ni uamuzi wako. Ila kuna jambo natamani ulijue. Jambo? Jambo gani hilo? Kimbe, wewe ni mwanaume pekee sana. Umefaulu kuteka moyo wangu. Japo kwa muda mfupi sana. Najua ni ngumu kiasi gani kuniamini hili. Kwa sababu wewe ni wa kiume, mimi ni wa kike. Nimeshindwa kuvumilia katika hili Kimbe. Nakupenda sana. Johari, kwanza pole sana kwa maumivu makali unayoyapata. Kwa sababu mimi najua vizuri maumivu ya mapenzi. Tena sana. Lakini pia siwezi kufikiria vibaya katika hili. Ila inaniumiza sana kuona unapoteza moyo wako kwa mfu aliye hai. Mfu aliye hai? Unamaanisha nini Kimbe? Johari, unajua vizuri sana maisha yangu. Nilisha kuhadithia kila kitu. Na siku zote, moyo unaoishi kwa kisasi ni chombo cha mauti. Ila siwezi kukataza wewe kunipenda mimi. Usiache kunipenda. Endelea tu kunipenda. Sawa. Nipo tayari kwa chochote kile kwako. Hata kukaeda sio tatizo kwangu. Nipe moyo wako mimi Kimbe, sapelekee maadili zako.
Yani siamini kabisa kama Asiya anaweza kufanya hiki kilichoniambia. Hata mimi sikuamini. Ila amenisibitishia. Tena bila hata aibu. Ila hata wewe pia umekosea kutembea na Santona. Kwa nini nimekosea? Hivi hujui kwamba Santona na Kimbi wana ugomvi wa muda mrefu na sababu ni wewe. Ah, na hivyo unaniambia ikitokea amerudi leo hii Msumbiji. Na hivi nadhani kipi kitakachotokea? Hakuna lolote litakalotokea. Kama yeye amenisaliti kutembea na rafiki yangu. Tena nakumpa ujauzito. Bwana, utajua na yeye mtungi na kata. Hebu tuondoke. Kiukweli umenikosea sana Santana. Maana kazi yako ulionipa nifanye kwangu imeniweka sehemu mbaya. Kuna tatizo gani? Hauoni tatizo? Nimesema uongo kwa Amina. Rafiki yangu nimeifanya kaumia sana. Mimi najua Kimbe anampenda sana. Na Kimbe akirudi akija kujua mimi ndiye niliyetengeneza mpini za kuachanisha, sijui itakuwaje. Asiya, hebu kuwa na amani basi. Alafu kuhusiana na huyo Kimbe, Kimbe mbona ashakufa muda mrefu sana? Sidhani kama anaweza karudi hapa kijijini. Kuwa na amani basi. Kimbe kafa? Tena kafa katika mikono yangu mimi. Mimi najua kila kitu. Na isiri unaijua wewe, naijua na mimi. Endapo nitapoisikia sehemu nyingine, haki ya mama Asiya utakuja kuniona mimi mbaya.
tusipokuwa makini tutakufa wote. Maana jana Peko na leo Sonko, kuna mpumbavu anatufuatilia katika mazetu. Kwa akili yangu ilivyokuwa pana na jinsi ninavyohisi, atakuwa ni yule mlevi mwenyewe mbaya. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa sisi tuanze kumdhibiti mapema kabla yeye hajatudhibiti sisi. La sivyo wanangu, haki ya mama tunapotea sisi. Mimi ndo sielewi kabisa bro. Nahisi muda wote nzamu yangu kufa. Acha ujinga wewe. Nani atakuwa mlinzi wa dunia? Wote tutambonje sisi. Sawa, lakini vifo ni vya kipuuzi sana. Hapa tupo kuniaba kubishana washikaji. Tujue tunafanyaje kusave tatizo. Tunabishana bishana sisi na cheteto haifai kabisa. Tufanani na kubishana bishana. Mimi nahisi tuame kijini kimya kimya, tena mondo wa kunyata pasipo mtu kutuona. Nyinyi mnaonaje? Afu mbona kuna mawazo kipuuzi? Sikia. Mimi nadhani kila mtu ajilinde mwenyewe. Yaani kama nyumbu vile. Oya, sikiliza, sikiliza. Sasa unaona? Mimi naona bado naondoke zangu kwa sababu naona hamna stories za kupiga. Na ndio maana nikasema kila mtu ajilinde mwenyewe. Yaani kama nyumbu vile anavamiwa na simba. Ah. Yeah. Kwa kila mmoja ajilinde. Eh, kila mtu ajilinde mwenyewe. Baba. Sawa. Wewe unaweza kujilinda. Sawa, tutapambana. Na leo usifike kama kuku. Sina la kusema zaidi ya asante sana kwa maumivu ulionipatia. Siwezi kulaumu kwa sababu hayo ni maamuzi yako. Mimi sidhani asante kama itakusaidia kitu. Kwa maana hata wewe ulinipa maumivu hivyo hivyo. Asia mimi ni rafiki yangu. Sio kutoka naye na kumpa mimba kisha ukakimbilia Msumbiji bila kuniambia. Na mimi nikaamua nitulize moyo wangu kwa mtu anayenipenda mimi. Santoni. Sawa. Ndipo mema anasia. Mimi najua hiyo chochote kinachoendelea. Lakini ipo siku utaelewa kila kitu. Kimbe amerudi, ametoka muda si mrefu. Kimbe amerudi? Ndiye amerudi. Una uhakika? Niko timamu na nina hakika. Samehe sana Kingo. Ni kweli nimefanya haya yote. Ina soko wewe wangu. Santana ndiye alinizimisha hivyo vitu na vitisho vikali. Ina sawa yetu ambaye nalikukosea. Hata mimi nilimkosea pia. Upo huru sasa, ila sihitaji mtu yoyote yule ajue hichi kinachoendelea. Na hata Santoni sitohitaji ajue kwamba mimi na wewe tumekutana. Umeelewa?
mwanangu mpaka sasa hivi 53 tayari ushafariki kuambiwa Tanzania yetu. Rahisi mwenyewe unaambiwa Kasanda unasemaje? 53 hapo mimi nisikia bwana. Sasa hivi unakwenda. Ah, basi sasa hapo katini mko habari siku shamba kwa kimo bora utajua usipomnye mwezi babu. Acha mambo yako. Mungu fanya hata kikuabudiwa sasa hivi watu wamegalisha hija babu. Usichukulie poa. Haya mambo. Yes, namna gani? Niliwaambia kamwe sitoweza kufa katika mikono yenu hata siku moja, na nikawaambia kama nitapata bahati mbaya ya kufa basi nitakufa mwili tu, lakini nafsi yangu itaishi. Kwa maana siku zote mtu anayekufa na kisasi ndani ya moyo wake hufa mwili tu, lakini nafsi yake huishi. Sasa leo nipo na nyinyi. Nianza na huyu. Umeamua hivyo? Sentia belo. Niko partiri mwanangu. Kwa sababu kijiji kishakuwa vingunguti mwanangu. Kweli mwanangu umeshatatisha upele. Usi upele mshikaji wangu, hata mimi mwenyewe nitakunao. Mwanangu kausha wewe, sio chao mwanangu. Chao mimi mwanangu. Kwa sababu sikapare. Songe wote front basi. Songe songe ya bongisa na niachaje mjiti hapa. Acha mapepe bwai mwanangu, ipo sikapare mwanangu. Ila nini? Nilinjia demu wangu Maimuna mwanangu. Mimi sikapare mwanangu. Songe songe ya bongisa mjiti mwanangu. Mwenyewe najiandaa hapa faster na nachora. Mimi sikapare bwana. Ah mwanangu tunasonga wote babu. Babu ni wewe, sikiza sio chao mwanangu, mimi ndo chao. Niache mimi nisikie. Babu sasa niona mazingira haya sawa fikini kwa ajili si ugumu, kuna ugumu tena hapo babu utatafuta mimi. Niache mimi kwa mapepo yangu. Oh, fito mzee. Nifanya mambo mengi sana makubwa. Mara kadhaa uliwahi kumbaka mama yangu. Niligombana na wewe sana. Niliumia sana. Lakini haikutosha. Ukaamua mpaka kumuua mama. Kwa kweli kwa rahisi tu. Lakini haikutosha pia. Ukaamua kutaka kuniua mimi mwenyewe. Lakini kwako ilikuwa faraja zaidi ulivyokuja kunigombanisha na Amina. Kunigombanisha na mpenzi wangu Amina. Sababu tu ya matendo yako. Sasa naomba muache. Sikiliza tuambie kitu moja wewe. Sikiliza kwa makini. Kimi, wewe umenifanyia mengi mabaya. Umenifanyia mangapi mabaya? Lakini nilivumilia, sikuwahi kulipiza kisasi hata siku moja. Kama wewe ndio unasababisha kifo cha dadangu, mwache kwa sababu wewe mpumbavu. Na niliahidi nipigwe lazima nitalipiza kwa gharama yoyote. Na ndio maana nikachukua jukumu la kumbaka mama yako mzazi. Mimi kama Santoni, niliahidi pigo hili lazima nitalipiza, na huyu lazima atakuwa chini yangu kwa gharama yoyote. Sasa angalia ninachokifanya mbele ya macho yako, hautuamini. Ah!
Oh, my God.